Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Aprili 10 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, linaanza na habari kubwa inayosema mchunga mifugo. Hiyo habari inasema mchunga mifugo achiwa huru kesi ya mauaji mwanafunzi. Mchunga mifugo achiwa huru kesi ya mauaji ya wanafunzi. Na KCMC ya saka bilioni 3 kuanzisha tiba kibingwa ya moyo. KCMC ya saka bilioni 3 kuanzisha tiba kibingwa ya moyo. Na habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe ni Sugu yamenisibu mazito Chadema. Huyo ni Sugu asema yamenisibu mazito Chadema, afunguka majanga ya siasa za upinzani, akisema matumaini ya kupata Mdude Nyangali yanafifia, lakini ahoji mustakabali wa demokrasia nchini. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa wa mbele. Na hofu ya maisha, bei ya mafuta zikipanda Zanzibar. Hofu ya maisha, bei za mafuta zikipanda Zanzibar. Na michango katika shule ya tikisa tena bungeni, Mwigulu atoa maagizo. Lakini ziara ya Mwigulu zimeonyesha pengo kiutendaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za mbele za gazeti lako la Mwananchi asubuhi ya leo kuna habari inayosema vyeti vya taaluma kuwa dhamana ya mkopo wako. Vyeti vya taaluma kuwa dhamana ya mkopo wako. Na mafuta ya paisha bidhaa vikao vya pishana bungeni. Mafuta ya paisha bidhaa vikao vya pishana bungeni. Na Lissu atimiza siku 365 gerezani, kampeni yaja kushinikiza aachiwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Na mapya waliopiga fedha za wateja kupitia ATM. Mapya waliopiga fedha za wateja kupitia ATM. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na habari inayosema Chakwera atua kuchunguza ya Oktoba 29 wadau watoa neno. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti lako la Mwananchi, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Majira. Lenyewe linaanza na habari inayosema tahadhari usafi wakati wa mvua za masika Zanzibar. Lakini moduli ya rufaa kuchangia kuboresha mnyororo wa ugavi. Na tutaboresha bajeti ya elimu. Huyo ni waziri mkuu asema tutaboresha bajeti ya elimu. Na Jafo awasilisha hoja nzito binafsi bungeni kuhusu ajira. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo lenye habari inasema kifanyeni Kiswahili zaidi somo darasani. Huyo ni Dr. Pembe aseme kifanyeni Kiswahili zaidi ya somo darasani. Lakini Soraga azindua mfumo wa ukusanyaji mapato hotelini. Na Dr. Mwinyi akipongeza chama cha mawakili. Dr. Mwinyi akipongeza chama cha mawakili. Na Zanzibar itaendelea kushirikiana na WHO. Lakini mabalozi itafutieni fursa za kiuchumi Tanzania. Huyo ni Hemedi asema mabalozi itafutieni fursa za kiuchumi Tanzania. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti lako la Uelekeo kuna habari inasema vijana jiepusheni na mikopo kausha damu. Na serikali yapiga marufuku michango holela shuleni. Na bilioni 1.6 za Samia zainua vikundi Singida. Lakini vyeti kutumika dhamana ya mikopo. Yule habari kwenye gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Na zimamoto Kahama wazuia mlipuko hatari. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa wa mbele. Na gazeti lako la Habari Leo lenyewe lina habari inayosema serikali yataja mambo 8 kuboresha sekta ya fedha. Serikali yataja mambo 8 kuboresha sekta ya fedha. Lakini redio za kijamii muhimu kulinda amani na umoja. Bilioni 280 kudhamini uwekezaji wa vijana. Bilioni 280 kudhamini uwekezaji wa vijana. Lakini JKCI yaanza mchakato wa kupandikiza moyo. JKCI yaanza mchakato wa kupandikiza moyo. Na Akwilapo aita uwekezaji sekta ya makazi. Lakini halmashauri zaagizwa kutenga bajeti kulipa walimu.
halmashauri zaagizwa kutenga bajeti kulipwa walimu, na kongamano la viwanda 150 kujengwa Bagamoyo. Hiyo ni kongano ya viwanda 150 kujengwa Bagamoyo. Ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Tanzania Leo lenye ni habari inayosema Rais Samia asisitiza mshikamano wa Tanzania na Jamhuri ya Sahrawi, na msimamo wa Samia LNG maslahi ya taifa, na serikali ya kueleza kasi neema za ajira kupitia miradi ya kimkakati. Serikali ya kueleza kasi neema ya ajira kupitia miradi ya kimkakati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti lako la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika vijana watengewa bilioni 280 dhamana ya uwekezaji. Vijana watengewa bilioni 280 dhamana ya uwekezaji, sera mpya ya ugavi yazinduliwa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Na gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge linaandika Dr. Mwigulu, tunaimarisha ufuatiliaji kwa kila wizara. Lakini wizara ya fedha yasisitiza mageuzi sekta fedha nchini, na TRA yateua makamishna wakurugenzi wapya. TRA yateua makamishna wakurugenzi wapya, na rais wa zamani wa Malawi atua nchini kuongoza ujumbe wa Jumuiya ya Madola. Lakini Tanzania yaeleza mafanikio fursa za uwekezaji sekta ya makazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukichana gazeti lako la Machinga, tuangazie kwenye gazeti lako Raia Mzalendo. Lina habari inayosema TMDA mifumo ya TNCS na TRA na RIMS TMD imeunganishwa. Lakini JKCI yaja na kampeni ya afya ya moyo juu namba zako. JKCI kampeni yaja na kampeni ya afya ya moyo juu namba zako. Lakini kuna habari inayosema kamishna Mwenda asisitiza usawa katika utozaji wa kodi, na mafanikio ya TISEZA yazidi kuvutia uwekezaji. Ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Mwananchi Huru linaandika mabadiliko TRA kuleta ufanisi ulipaji wa kodi kwa hiari. TISEZA mwekezaji wa saini ujenzi wa kongani ya viwanda 150 Bagamoyo. Lakini aliyeua watoto 4 Uganda ataja sababu ya ushirikina. Aliyeua watoto 4 Uganda ataja sababu ya ushirikina. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi Huru kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Mtanzania Leo ukurasa wa mbele linaandika Tanzania yaeleza mafanikio na fursa za uwekezaji sekta ya makazi kongano ya miji Afrika. Lakini CCM yalipa jiji la Tanga mwezi kurekebisha soko la Mgandini. Lakini safu mpya TRA kuimarisha ulipaji kodi kwa hiari. TISEZA saini mkataba ujenzi wa kongani ya viwanda Bagamoyo, viwanda zaidi ya 150. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti lako la Mtanzania Leo kwenye kurasa mbele, tuachane sasa na kurasa hizo, tuangazie kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza kuangazia gazeti lako la Wamachinga linaandika Mudathiri hati kuikosa dabi mwezi Mei. Mudathiri hati kuikosa dabi mwezi Mei. Lakini Steve Barker asema bado Simba haichoki kukimbizia ubingwa. Msimu mwingine wa knockout ya mabondia waahidi makubwa. Simba Azam za shindwa kutamba ugenini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika Jonathan Soa ndio basi tena Simba. Lakini kiporo cha mnyama kimechacha Arusha. Kiporo cha mnyama kimechacha Arusha. Kocha wa Pamba Baraza yani siamini kama tumefungwa goli 3. Huyo ni Baraza. Kocha wa Pamba Jiji asema haamini kama wamefungwa goli 3 na Yanga. Lakini gazeti lako la Tanzania Leo kuna michezo linaandika Okelo alihamsha Yanga, Simba ya bano TRA United. Lakini kipigo cha mvuruga kocha wa Pamba, kipigo cha mvuruga kocha wa Pamba, striker Simba apokelewa Ulaya. Lakini Motsepe atua Morocco. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo
Gazeti lako la Uhuru kwenye mchezo linaandika Simba pressure tupu, nyota Yanga wapewa tuzo, nyota Yanga wapewa 5. Lakini Serengeti Girls matumaini kibao, na kimataifa PSG Atletico za takata Ulaya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini gazeti lako la Habari Leo linaandika hatua ya 16 bora shirikisho kuanza leo, na bondia Tyson Fury amtaka Joshua. Lakini Simba Azam za shikwa bega. Serengeti Girls anza safari ya kombe la dunia, huku Pedro Goncalves akoshwa na ushindi wa ugenini. Na gazeti lako la Uelekeo linaandika kwenye mchezo wa Mudathiri amzawadiwa magoli mkewe. Lakini Simba yavuta mkia Arusha. Simba yavuta mkia Arusha. Kimoto kocha mpya Singida Black Stars. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye mchezo linaandika Gamondi yaanza kusuka timu ya Afconi, na Pedro Goncalves aridhishwa na viwango Yanga. Simba yamtaja Jonathan Soa. TRA United yaikomalia Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Gazeti lako la Majira kwenye mchezo naandika Simba Azam za banwa mbavu genini. Lakini Baraza ahamini kufungwa goli 3 na Yanga Kirumba. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kinam. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti lenye kwenye michezo linaandika Simba yarudi kwa Mwabali. Simba yarudi kwa Mwabali, siku 15 za Yanga mpya. Lakini TRA United yatibua mambo Soa bye bye. Na bado kwenye burudani nasema Alikiba Diamond vijembe ni kawaida. Lakini bado kuna habari nasema Kariki fresh tu. Hiyo ni habari ya kimataifa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Nasema Kariki fresh tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga Jamili naandika Simba mambo magumu. Simba mambo ni magumu. Ya bano mbavu na TRA United ugenini sasa yaachwa kwa pointi 5. Lakini kocha Pedro Goncalves yafunguka siri ya Pamba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mchezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.